kama walivyofanya Chelsea wakitangulia kupata magoli ya haraka msikilizaji. Huko huko kwa Madrid uwanjani Santiago Bernabeu utakapopigwa mkondo wa pili, ndivyo wanavyofanya Man City msikilizaji. Hawataki kufanya subira Man City. Wana hasira kufungwa finali na Chelsea msimu uliopita. Gabriel Jesus msikilizaji ambaye anakaribia kuondoka anamrambisha sakafu miongoni mwa mabeki bora duniani Alaba. Kisha anamuita goalkeeper kotua huyu Mbelgiji. Anamwambia kura za mchujo za ODM zinafanyika Mombasa. Lakini password iko kule Kisumu. Alaba anaitika pamoja na kotua. Chuma kinatikisika msikilizaji, goli la pili kutoka kwa Brazil. Hivi tunavyozungumza hawaamini nini kinafanyika Real Madrid. Chini ya dakika kumi wanatiwa goli la pili msikilizaji, nusu finali mkondo wa kwanza klabu bingwa barani Ulaya. Kwa mara nyingine namwangalia goalkeeper Real Madrid kotua amezuba. Haamini nini kinachofanyika. Ni mtoto wa kike, mtoto mdogo sana, mwakilishi wa wanawake kutoka Bomet, anakwenda kwa jina la Toto. Hata hajafikisha miaka 20 msikilizaji. Wanajua huyu hata mchumba hana jamani. Haya mambo hayajui yanafanywaje, huyu ni mtoto bikra. Wakati anakuja kuchukua cheti chake cha UDA, anamtambulisha mchumba wake. Mchumba wake akisimama ni Walter Kinjo wa Radio Maisha. Oh.